Kuwa Mkenya ni kazi ngumu. Wakati mwingine, mambo ya koshwari na maisha ni rahisi. Huu ni wakati wa kujivunia Ukenya wetu. Ukenya uliojikomboa na katiba mpya. Ukenya unaoinama kuinua chamvunguni. Ukenya unataka kurekebishwa. Lakini wakati mwingine, mambo ni magumu. Na Ukenya mwingine ndani yetu unaosinzia. Ukenya mwingine ndani yetu ujificha kwenye haya ya historia. Ukenya mwingine ulio ndani yetu, ulio inamia kuvunja chungu chema. Je, utashikilia nchi yako wakati wote?